watu wa Matungu, you are the ones who are going to make the difference in the politics of Kenya. Nyinyi ndio kifunguo ya kubadilisha siasa ya Kenya. Tusikubali mtu mwingine atuchezee. Tumechoka bwana. Tumechoka. Wacha unyire. Wacha unyire. Wacha unyire. Nabulindo. Rero ni ruru. Rero ni rero. Rero ni rero. Rero ni rero. Mtu wa Matungu amenena. Na mtu wa Matungu akinena, Kenya imesikia. Mimi nataka niwaambie tarehe 4. Kazi yetu ni moja. Kuamuka mapema, kupiga kura na kulinda kura. Kwa hivyo operation ya tarehe 4 ni operation amuka, piga kura na linda kura. Operation amuka, piga kura, linda kura. Hiyo ndio operation yetu. Operation yetu ni kulinda nani? Mtu asiseme kwamba amepiga kura ati sisi ndio tutalinda kura peke yake. Hatuwezi kukua kwa kila polling station. Mimi Mudavadi siwezi kukua kwa polling stations 51. Akipatikana akijaribu kuonga wapigaji kura hapo kwa polling station, hiyo ni makosa. Ashikwe, apelekwe ndani, na sisi tutakuja huko kumsaidia wakimpeleka kule mbele. Tunaelewana kabisa. Kule Msambweni. Kuna wale watu walikuwa wamepewa pesa ati siku ya mwisho wawe wakigawa. Wakati alikuwa akionekana tu karibu na polling station, vijana 20 wanatembea na yeye. Wanatembea na yeye, wanamfuata. Paka anashindwa kugawa pesa, anarudi nazo. Wakalinda kura ya Msambweni.